nashindwa kupata concept yako hapo Alidi kwamba kiongozi watu wanalia, viwanja vinajaa, watu wanazimia. Labda kuna jambo moja sasa mazuri, kuna jambo moja ni kwamba kuna mazingira yanampa uhuru au halali kiongozi kufanya alivyofanya. Nimekuwa nikitoa mifano ya Mausa tu watu wajao msomi. Alikuwa akifika mahala anatoka Beijing alikuwa kwa treni sababu alikuwa mtia moyo. Akifika pahala akaanza kuzungumza na viongozi wa chama eneo lile kwa Sichuan, kwa mfano Sichuan. Wao pengine wanazungumza tu habari, bwana habari mnakoendeleaje hapa, bwana mimi nasafiri huko. Akiingia kwenye treni si watu wamehudhuria wengi, maelfu wa China ni wengi. Sasa katibu wa itikadi na uenezi wa eneo hilo ndo anataka kuanza kueleza, mheshimiwa ameondoka, mwenyekiti wao kaondoka sana treni anaelekea huko na kwenda. Mwenyekiti anasema mambo tofauti. Mwenyekiti wao wapi sio anaelekeza hivi. Anasema akirudi milima hii siwepo, hakute ni mashamba ya mpunga na kadhalika. Bado acha inatosha, inatosha. Wacha mwenyekiti anaweza karudi akuta kuyatengeneza. Watu wanakwenda milimani. Yaani hawataka kumsikiliza tena. Yaani kini mapenzi makubwa yanayotokea, na waliendelea kuamini wa China kwamba Mao hajafa. Na waliendelea kuamini kwamba Mao ni Mungu wengine nafikiri. Na hata kwa ya kwamba aliikuta nchi chini ya Chiang Kai-shek na hiyo kumintang yake, nchi ikoje? Akaiwatoa watu mahala gani? Ndio maana huwezi kujenga ujamaa wa kweli kabisa katika taifa ambalo halijawahi kufikia kwenye ubepari wa kutisha. Kwa hiyo nchi inapofikia kwenye umaskini wa kutisha, ni rahisi kujenga ujamaa na watu wakubali. Magufuli aliikuta nchi mahala fulani ambako kila mmoja alifikiri anaonewa, hata yule asiyeonewa. Watu walifikiri hakuna justice. Watu walifikiri wametelekezwa. Ndio tatizo hilo kubwa lilofanya Magufuli awe maarufu. Alipokuja akasoma mazingira, akaamua kutekeleza wajibu wake kama kiongozi bila kusubiri mambo mengine. Nitakupa mfano mwingine. Mimi nilikuwa msaidizi wa Mrema. Mrema huyu Agustini atoka Mrema mimi. Yeye mmoja wa wazee wengine na mtu azungumza wazi na wanaona, akidapatia wanaona wengine. Si vile. Ni kwamba Mrema aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, akawa jaji mkuu, akawa sio kwamba ni jaji mkuu kweli, hapana. Lakini alishughulikia kila jambo la mahakamani, kila jambo la ndoa ya mtu, kila jambo la madini, kila mnyama aliyetaka kuondoka, kila neno ardhi. Akawa maarufu kuliko Rais Mwinyi, kama unakumbuka vizuri. Watu jamii hizi za Kiafrika, jamii katika nchi maskini, si ndivyo ilivyo, huwa hazijui mifumo na kujali mifumo, maana zinagundua kama mifumo haiwasaidii. Akipatikana mtu mmoja akawa kila kitu, lakini akatatua matatizo, sehemu kubwa mzee watu ndiye wanaemwamini na kumpenda bila kujali mapungufu yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa mheshimiwa marehemu Magufuli. Aliingilia kati na kupambana na mambo ambayo yalikuwa ni madhara kwa watu katika mazingira ya kawaida, akitumia lugha ya kawaida, njia za kawaida, na kuwafikia moja kwa moja mtu aliko huko kwa aliko, anakwenda kuzungumza naye katika utaratibu wa kawaida. Ndio maana alipendwa sana, kuaminika sana, kwa sababu wale aliowasaidia walikuwa na ndugu zao, walikuwa na wenzi wao. Alisaidia waliodhulumiwa, walikuwa na ndugu zao, walikuwa na watu wao na kadhalika. Kwa ndio maana uliona kwamba alipofariki mheshimiwa Magufuli, watu walikuwa wanatupa nguo barabarani na wanakaribia hata kulala barabarani magari yapite juu yake, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Kwa hiyo labda ulichokuwa unakizungumza ni kitu tofauti kabisa cha marehemu Alidi. Uchungu wako uko wapi? Ni kwa sababu Chadema ilizuiwa ama? Uchungu wangu huko hapo. Uchungu wangu ninaiangalia Tanzania ya miaka mingi ijayo. Siangalii tukio ndogo ndogo. Na ndio wasema dhambi kubwa tukaoifanya kuaminisha wa Tanzania kuna uhalali mkubwa kwa Magufuli kwa kutatua tatizo la mtu mmoja. Wa Tanzania wana matatizo mengi. Utatuzi wa changamoto za Watanzania ni mifumo ambayo inawaadhibu. Hii mifumo ni lazima tusifie viongozi ambao wanakwenda kutibu mifumo. Nizungumze kitu kimoja. Bajeti ya nchi hii inabebwa na misaada na mikopo kutoka nje. Huo ndio uhalisia. Lakini mheshimiwa Magufuli alitutenga Watanzania kama kisiwa, akaharibu mahusiano ya mataifa mengi ambayo leo Mama Samia ana struggle kutengeneza. Tukitaka tufumbe Watanzania wasijue, tunaenda kuwapumbaza Watanzania wasijue ukweli ambao kwa miaka mitano umeharibiwa. Sawa? Mheshimiwa Magufuli alitutenga katika chanjo ya kulinda afya wa Tanzania na kusema chanjo haifai. Na tulienda kabisa kuingiza katika kumaliza Watanzania wengi kwa kutokuwa na kinga. Leo tukisema tusiseme hayo, ambao jitihada za mheshimiwa Mama Samia kuingiza kinga kuwalinda Watanzania kwa upendo, tukasema lile lilokuwa bora tutaonekana wanafiki. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.